katika gavana wa Nakuru. Wangapi wanasema watasaidia hii msichana wetu wa kuwa gavana wa Nakuru? Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Gachagua. Si tumekubaliana tukisema UDA tunasema Kenya kwanza. Si namna hiyo? Alafu tukisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Alafu tukisema kazi ni kazi tunasema pesa wapi? Pesa mfukoni. Haya, UDA. Wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Tarumbeta tulisikia itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Wewe ngojea. UDA ANC Ford Kenya kwanza. Kenya kwanza. Tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Mbona msahau hiyo ya pesa mfukoni? Aya. Sasa kwa heshima kubwa nataka nimkaribishe rafiki yetu kiongozi wa ANC na rafiki yetu mkubwa Mheshimiwa Wycliffe Earthquake Musalia Mudavadi. Wapi ndugu ya Musalia Mudavadi jameni? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nakuru hoye! Kuna mambo hapa. Kuna mambo. Mwanzo nataka nitambue Deputy President wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye pia ndio kiongozi wa UDA. Nataka na timu yake yote ya UDA ambayo imekuwa hapa. Nataka nitambue Senator Moses Masika Wetangula, party leader wa Ford Kenya, Simba. Na nataka nitambue wenzangu kwa ANC ambao tumeandamana nao katika cha Amani National Congress. Ndugu na dada, nataka niwaeleze, si tumeongea juu ya Kenya kwanza. Mimi nataka niseme kwamba Kenya kwanza, it is a coalition of freedom, a coalition to defend the Constitution of Kenya, a coalition for dedicated service of the people of Kenya, a coalition that will target the growth of the economy of the people of Kenya, a coalition that will say no to any form of intimidation and discrimination. Tumekuja hapa kwa sababu tunataka Wakenya wajue mambo ya kupangwa na kuwekwa kwa masailo kama sisi ni mahindi kule kwa cereal board
tunasema hapana, tumekataa. Na mimi nataka nishukuru Deputy President na timu yake, kwa sababu Jumapili walipoingia kutusalamia na kusikiza ANC na msimamo gani ule wa earthquake, mimi nakwambia kuna wenzangu ambao tulikuwa nao kwa yule mrengo wa Oka walitoka mbio kwa sababu waliogopa kwamba Deputy Ruto anakuja. Weta akasimama imara, na mimi nataka niseme hiyo ilikuwa siku ya kukomboa wa Kenya, kwa sababu kuna Wakenya wengi walikuwa wanataka kujifungua, lakini wameogopa kwa sababu wanafikiri ule mradi wa serikali ambao unaitwa Azimio utawafunga. Jameni, mumefunguliwa. Mumefunguliwa. Na ni vizuri tena kwa kisheria wa Kenya wajue kwamba sasa tumebaki na siku chache hadi tarehe 9 mwezi ujao ya Februari. Kwa kisheria IEBC wanasema ni lazima uwe kwa chama ambacho unakipenda 6 months before siku ya kupiga kura. Sasa sisi tunaambia wale wanayumba, tafadhali anza kuhesabu siku, kwa sababu tarehe 9 Februari ni juma mawiki mbili tu, na wewe kama haujajipanga, wewe tafuta njia yako, kwa sababu sasa mrengo wa Kenya Kwanza umeng'oa nanga na wewe utabaki nyuma. Sisi tunataka uchumi bora. Wakati Ruto alikuwa anazungumza mambo ya bottom up, sisi tunazungumza mambo ya uchumi bora na pesa mfukoni. I want to tell you, we are here because our ideologies are getting together. Tunaelewana. Maisha ya yule mdogo. Mimi ushangaa. Kuna watu wanacheza, wanaenda kwa mahoteli ya kifahari. Si makosa, wanaweza fanya hivyo. Lakini wewe Mkenya, jiulize, je, na yule mama anauza mgongo wazi, yule mama anauza mgongo wazi, yani samaki ambayo imeliwa tayari lakini imebaki mfupa, aende achemushe ili watoto wake wapate supu kidogo, wakule na ugali kavu walale. Je, huyo Mkenya nani anamshughulikia? Nani anamshughulikia? Ndio kwa sababu tunasema tubadilishe Kenya hii. Ni vizuri kukuwa na barabara, ni vizuri kukuwa na airport, hiyo ni sawa. Lakini mwananchi hakuli barabara, mwananchi hakuli airport, mwananchi hakuli hizo. Mwananchi anataka ajira. Tunataka kila mtu apate sawa. Tusidanganyane bwana. Tusidanganyane. Azimio ni muradi wa serikali, called a white elephant. Tunaelewana? Unaanzisha muradi ambao hauna maana, ambao hausaidizi wa Kenya, ambao usaidie kila mtu, baadaye unasimama na inakuwa white elephant. Kwa hivyo sisi tunataka tuende mbele. Na mimi nasimama hapa tukiungana na ndugu zangu. Na huo mtetemeko ambao ulitokea tukiwa pamoja, tunataka huu mtetemeko Ijumaa uende Bungoma. Mtetemeko huu Jumamosi. Na ukweli wa mambo
No, ni ukweli usemwe, mimi sijakosana na mimi sijakosana na Weta, mimi sijakosana na Gachagua, mimi sijakosana na Duale. Lakini la kushangaza, jamaa walikuwa wanataka wanichagulie ni wageni gani watakuja kwa mkutano wangu. Wakati KANU ilikuwa na kongamano lao, KANU walialika Raila Odinga kama mmoja wa wageni. Mimi siku sita wala sikususia. Nilisema kila mtu ana haki ya kualika mgeni wake. Wakati Kalonzo alikuwa na NDC yake na yeye akaalika Raila, mimi sikukataa wala sikususia wala sikuogopa, kwa sababu ni haki yake kualika mgeni wake. Tunaelewana? Sasa wakati mimi nilialika Ruto, nikamwambia na wewe kuje, wakaanza kusema tunataka tupeane list ya mgeni wako, na mimi tunasema kama huyu mgeni anakuja sisi hatukuji. Tusidanganyane bwana. Tusidanganyane. Kila Mkenya ana haki kushikana na mwenzake, na tutashikana, tutatembea pamoja. La mwisho, mimi nataka tu niambie wafanyikazi wa serikali. Unajua wakati wa transition, public officers, wakati wa transition is a very dangerous time in public office. Mimi nawasihi muangalia ile karatasi inakuja mbele yenu, muangalie zile contracts zinakuja mbele yenu, kwa sababu ukiweka kidole kwa contract ama sahihi kwa contract ambayo itakuwa na shida, wale wamekuambia uweke hiyo signature watakutupa, and you will be the one carrying the can of worms when they're out of government. Watakuachia mzigo. Na tuko hapa kusema, please be dedicated public servants. Do not enter into any obligations that will haunt you many years to come. Na la mwisho ni kuambia bunge, mtu angalie na ni wabunge wakali, kwa sababu tunataka waziri wa fedha atueleze ile ceiling ya madeni ile bunge lipitisha ya 9 trillion ceiling. Nataka waziri wa fedha aambie wa Kenya, je, tumevunja hiyo ceiling bila kurudi kwa bunge? Kwa sababu hesabu inaonekana tayari madeni yameruka to 11.7 trillion bila kuuliza idhini ya bunge. Kwa hivyo hilo swala nyeti, tunaomba waziri wa fedha aeleze wa Kenya, tujue mapema tumefilisika ama hatujafilisika. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Na pesa? Pesa wapi? Mungu ambariki. Earthquake! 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 Thank you, my brother. Aya. Wangwana wa Nakuru, mmesikia earthquake area? Earthquake area. Tumekubaliana na hiyo maneno, watu wa Nakuru. Tutashirikiana pamoja. Hebu nione wala wanasema tutatembea hiyo tawari pamoja. Wapi nduru ya umami Musalia Mudavadi? Kabla tuondoka, niko hapa, tafadhali tuketi chini kidogo. Niko hapa na aspirants. Mimi najua kuna watu wanaotafuta kura ya hapa Nakuru.
Wako wapi wangwana aspirants hapa Nakuru? Haya, kuna jamaa anaitwa Sudi ako sawa. Kuna wewe kuja. Wale ndio aspirants wa TTA, pige makofi. Aspirants wa bunge wapigeni makofi. Aspirants wa women rep. Asante sana. Haya, huyu jamaa ni mtu mungwana, bwana ambaye wako hapa MCA sitting na ndugu zetu wale wengine. Na tumekubaliana, tuko pamoja.